Karibu sana katika chaneli yetu, na hii hapa ni mechi ya Celtic pamoja na Kilmarnock. Mechi hii inachezwa kule Scotland, ama naweza tukaita ni Premiership Round 1 kule Scotland. Na hili ndiyo goli ambalo limepatikana katika dakika ya 17 na mchezaji ambaye anaitwa Hatate ameweza kupachika bao lake la kwanza kabisa katika mechi hii. Na mechi hii ukiangalia ball position, Celtic anaongoza 87% na goal attempts akiwa na 10, na upande wa Kilmarnock ni 2, lakini shot on goal ni 3, utaweza kuona na hii ni mechi ambayo naweza kusema kwa Celtic ni mechi ya kwanza kabisa, ambapo hadi sasa hivi amechukua pointi 3 kwa matokeo haya. Lolote linalotokea, tutaangalia pointi zake ambazo alichukua akiongoza AST Milan, wengine wakiwa na pointi 1-1. Ina maana michezo yao wametoa sare katika mlolongo huu. Na kingine pia uta subscribe, uta like, uta comment ili mradi kuendelea kupata update mbalimbali ambazo zitakuwa zinaendelea katika chaneli hii ya Rama Hamidu TZ.